Wapendwa ndugu zangu, ni adhimisho la Dominika ya 22 mwaka A wa Kanisa. Ni Dominika ya kwanza ya mwezi Septemba. Kila Dominika ya kwanza ya mwezi Septemba huwa ni Dominika ya Zawadia Mema. Adhimisho hili ni la misa takatifu, ndani yake ni shukrani kwa Mungu kwa uwepo wa wapendwa wetu masista wetu. Kwa namna ya pekee kabisa, mzawa wetu katika parokia yetu, Sista Elizabeth Semelafi na mwenzake seti yake Sista Eliga Shima, ni miaka 25 inatekelezeka na kutumia kwao upendo Mungu aliwapa, wakafundishwa na wakaishi upendo huo kadri kwa hiyo sisi pamoja nao tumeunganika kifamilia, tumeunganika kikanisa, kiparokia pamoja na watakatifu wetu kutoka mbali, kumshukuru Mungu pamoja na yeye pamoja nao, ili Mungu aendelee kutupa baraka na shukrani kila tunaposhukuru Mungu. Tunaombea leo wapendwa hao kwa miaka mingine tena. Wapendwa ndugu zangu, kati yetu tunaye kuongoza waadhimisho la misa takatifu. Tuendelee kumwalika namwalika tusimame kuendelea na adhimisho la shukrani kwa Mungu apokee sala na maombi karibu. Thank you.
Thank you.
Ya, ta, aquí
shirika la Wakweli, shirika la Maria Takatifu ya Yesu Maria na Yosefu. Kwenye misa hii ndugu zangu, kupitia neno la Mungu tutafakari neno kuhusu sadaka. Sadaka sisi kwenye lugha ya Kilatini ni sacrum facere, ni maneno mawili yakimaanisha sacrifice kwenye Kiingereza. Sacrum ni maana ya takatifu, facere maana yake kufanya. Kwa hiyo sadaka maana yake ni kutenda mambo au tendo takatifu. Na ili kuweza kutoa hiyo sadaka, kuishi katika maisha ya sadaka, ni lazima kuumia. Ndio maana Yesu anatabiri juu ya kuteseka kwake kule Yerusalemu kwa ajili ya wokovu wa wanadamu, akiwaalika na wafuasi wake waishi maisha ya sadaka. Anaendelea kweli kwa wafuasi wake, akikana, akipinga msalaba, akifuata kama sadaka ya sasa. Kujikana na kupinga watu. Na kipimo kwamba sisi tunatoa sadaka lazima tufanye kitu ili tunaumia. Chukua umia wacho. Ndio sadaka tunafanya kama mambo fulani na kufanya. Sasa maisha yetu hayo ya sadaka. Sisi leo ya juu peleke huko kwenye maisha ya sadaka. Ukitafakari maneno mawili. Na kwanza habari kuhusu wito. Na la pili kuhusu kuishi maisha matakatifu ya Kikristo. Tuanze na neno la kwanza kwamba maisha yetu yawe ya kisadaka kwa njia ya kuitumikia wito wetu. Hilo wakute kwa nabii Yeremia tulisoma hapa. Anasema tafsiri hii ya Kiswahili haitoshelezi sana kuagana na kutakana Mungu atakani kitu, ila hapo Yeremia na neno hilo kuagana pia sasa neno kwenye Kiingereza kuseduce ina maana ya kina kabisa, ya sio tu kusadikisha, ila ni kutongoza. Kwa hiyo Mungu amenisadikisha mpaka kisho kabisa, na mimi nimekubaliana na wewe. Kwa hiyo imesomeliwa kunitongoza, nami nimetongozeka. Sasa huyu Yeremia anasema mambo hayo, alafu baadaye analalamika na kwamba akasema nimekuwa kuchekesha kwa watu wote, lakini pamoja na kuwa kuchekesha kwa watu anasema neno lako limekuwa la moto, hata siwezi kujizuia. Nini kinatokea? Neno hilo kushawishiwa na Mungu kwa nabii Yeremia. Tukumbuke kitabu cha Yeremia mwanzoni pale anasema, tangu tumboni mwa mama yako nalijua na nikuita. Kwa hiyo nakuita uone nabii Yeremia anajitetea na sema, siwezi kuamini kwa kuwa ni jana. Mwenyezi Mungu anamsalimisha kwa kina kabisa na sema, usiogope na usiseme mimi ni mtoto, kwa sababu na kuwa pamoja na wewe, nitakuwa na kusaidia siku wangu, utakuwa peke yako. Huyu nabii anakubali na baadaye katika kufanya kazi ya Biblia
taenda wapi? Taenda huko kunyanyaswa mdomo. Ndipo alipokuwa nabii akaanza kutetesa hapa na mengine mengi alikuwa akisema hayakuwa yanawatetesha watu, na baadaye wanaamri yake na kuona huyu ni kidogo, huyu ni kitembea, kwa sababu yeye anaitwa nabii wa maangamizi. Amekataliwa doa atumiana. Hebu kulipa maneno matamu matamu mazuri. Saa hizi kazi zile zinazofanya ni ngumu. Sitaki, sitasema tena kwa jina lake. Ni baadaye neno la Mungu linawaka moyoni mwake. Anasema siwezi kuendelea hivi. Huyu ndiye anayeendelea na baadaye kwao hivi kwa Mwenyezi Mungu, ingawa katika mazingira makuu yanakataliwa na mfano, kukataliwa na Wayahudi wenzao, kukataliwa katika kila mtu amekuwa kituko, amebaki kuchukia kila Mungu. Mzangu, wito wote ule kuitikia na kuishi ni lazima tuwe matendo ya sadaka. Sadaka. Jamani, kuna vitu vingi aina. Kuna toba. Siku moja nikawaambia watu kadhaa kuna ajadiliana katika semina fulani, jamani, vitu vingi. Sasa kuna vitu vingi vingine. Kwa kwanza wito wa ndoa. Wito wa
Na geuza, no es
Kama kwa mkuu wa mwenye mtoto wa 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 mto
kwa Yesu kujitahidi kwa waliokuokoa kutenda nao vizuri, kuwapenda, kutowatumia wote. Mtoto mmoja akatumia mwenzake kama amefanya nini, akasema namrekebisha mwenzangu kote, baada ya kusema kaambia rekebisha kote zangu sistahimiza kilima katika mafikio wote, hata kwenye maisha yetu. Kwa kiasi gani tumetoa miili yetu kwa ajili hiyo inayopendeza, itakuwa ndio baba yenyewe anayeishi. Tujioni kwa kiasi gani tumetoa kwa Mungu na moyo, na kwa kiasi gani tumejibakiza bakiza na ndugu zangu, kuishi maisha ya sadaka sio rahisi. Ndio maana Yesu anasema mpendwa, anaendelea kuwa kwa sababu alikana mwenyewe kwamba nafsi yake asiishi kwa nafsi yake tu, amwishi Mungu atoe maisha yake kwa ajili ya wenzake, akimbize huo msalaba na akimwacha tu aende, lakini tuna msalaba misalaba nayo hiyo vitu na mambo na watu wanafanya kwingine. Wengine tuna misalaba kwenye mchumo wa uchumi, tunakata tamaa. Wengine tuna misalaba mapato ya wewe, ndio si mtu wewe atakwazika kulipa. Wengine wana misalaba wanawake, mke wake, familia yake, mtaji. Nataka kuleta mshale kwa kama mama wa yake. Petro na mwingine wa pita, alikiri kwamba Yesu ni Kristo Bwana wa Maria. Akaitwa mama, mama wa yeye, mama wa yeye, mama wa yeye. Na nini yeye anafanyia? Leo Yesu anamwitaje Petro? Kila mwe, kila mwe, kila mwe. Kisipi. Kwa sababu anamwambia, haya anamwambia mama, rudi nyuma. Sio kwa sababu wewe ni shetani, shetani ni shetani. Ila anawaambia msiwe na shukrani kwa kuwa mbele misalaba inatia moyo sana kwenye mazingira yenye kuzisha na watawa kanisa, hata kwenye nyumba zetu kujitahidi kuungana. Kuna misalaba mingine tunaona kwenye kwaya ipo jitahidi kuendelea kusara hii tuangalishwa kesho wenzetu msalaba wakaona hapa na tuwaonyeshe wenzetu msalaba ni kwa ajili ya wokovu wetu. Wapenda ndugu zangu, namshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya kuwaa ya kusaidia na mwenzake kusafiri bila asante Mungu kwa maisha yao. Asante Mungu kwa utumishi wao. Asante Mungu kwa wazazi wao. Asante Mungu kwa ushuhuda wa maisha nao tayari kwa hivyo yaoneshajikojilia na miaka hamsini ya upate kwa kwaendelee kushukuru Mungu na kumshukuru Mungu aliyemaakaa kwa joni kushukuru ni kuomba tuendelee kuona maajabu katika Mungu kumwambia yeye na kumwomba neema kuni atusaidie tuendelee kuwa zaidi na tuendelee kumtumikia ili kwa kumtumikia Mungu kiela msalaba yetu ikisaidiana na sisi kubeba msalaba kuroja kaweza kumwona Mungu kiwa atakatifuni wito wa mito yani, kwa sababu mito mingine haina maana kama akifele kwenye wito ambao ni muhimu sana kukoa. Tusali kuombea tunaombea, tusali kuombea mito mitakatifu yetu kuvuka na kutokea, tusali kwa ajili yetu kutokea kutumikia Mungu katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
nifuate, nitambua kuifuata njia yako ya wokovu, ee Bwana. Thank you.
Thank you.
Itakayo manika kwa ajili yenu
na kuwaimbia amini kwa maondoleo yao. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa njia yake na Baba.